Good morning, sir. Good to see you. Good morning. Nice to see you. Welcome to the country. I was asking, what is what happening? Salama. Salama. How are you? Good morning. Sasa wananchi kisi kukume barabara baada ya kuota gari wageni watakuja kwa hema kwa tena na baadaye tuendelee na ajenda. Thank you, sir.